kumwangalia jirani yako, sema hongera kwa kununua smartphone. Sema hongera kwa kununua smartphone. Mwambie huu ndio muda wa kutumia tupate picha ya ukumbusho. Shika smartphone yako hii. Lakini waliko twende bure hata sinema yako. Shughuli ya leo inaambatana. Shughuli ya kwanza ni ya kuaga finalist, lakini shughuli ya pili tunampongeza baba paroko kwa kutimiza miaka 21 ya utumishi wake. Tulichokifanya mwanzoni tukiwa na simu zetu na kupata selfie ya ukumbusho tukacheza kwa paroko hapa mbele. Shika simu yako tafadhali. Shika simu yako. Sijachagua hata Infinix zote, shika tu. Shika tu. Sika tu kwenye mwende mwende tulio. Kuchadasi kwa mwende mwende. Tue. Unanusiwa kwenda mpaka katikati. Utapige picha na wewe paroko. Ujene waliko na sisi tunanusiwa kufanya hivyo pia. Kwa uweza wako tuko hapa usiku huu. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba baraka zako, na tunaomba yote yatakayofanyika hapa yawe ya kukusifu wewe. Vijana hawa wanaposhangilia, wanapofurahi, ni haki yao. Kama vijana ni haki yao kwa kuwa kweli wanamaliza. Basi mashangilio yote na machangamko yote uwe Mungu kaonekane. Na ushiriki wetu sote kwa pamoja utufanye tuendelee kubaki na furaha hiyo, lakini na mshikamano zaidi na wewe. Ubariki shughuli hizi zote ili tumalize pia salama. Mahali hapa pawe pa amani, pawe pa Mungu na Roho Mtakatifu.
Ni shughuli yetu Bwana tunaifungua kama hiyo. Kama kweli wewe ni superwoman, simama na tunaenda mbele. Wachanganya kwa pamoja upate fursa ya kuaga.
Mheshimiwa sana baba paroko, hapa kigangoni kwetu au hapa chuoni kwetu tulikuwa na watu mashabiki wa timu mbili. Kulikuwa na mashabiki wa timu ya Yanga na mashabiki wa timu ya Simba. Wageni waalikwa bila kujali jinsia, wa kike au wa kiume. Kama wewe ni shabiki wa Simba, piga kelele. Sisi sote ni wananchi wa Tanzania. Hatuna budi kushabikia timu ya wananchi. Simba iko kwenye bendera ya taifa. Lakini na nyie mnapata furaha msikilizaji. CBCL Watch Studio. Walete mbele tafadhali. CBCL Studio. Achilie. Bado. CBCL hamtaniangusha lakini. CBCL kama huko hapo punga mkono namna hii ni kodi. Mmoja wetu tutasimama hapo tulipo na studio na kupiga wimbo huu na walete mbele. Twende mbele CBCL. Naanza wale wanaotuhukumu, wanaofanya maafuso na kuzeka sero.
maisha munga mkono wote mkono sifahamu kodi zote na ziweka kwa makundi watu wanaosoma masomo ya biashara munga mkono watu wanaosoma uchumi wale masiri munga mkono haya kwa pamoja sasa bila kujali kosi tuchaka nikani tucheze kwa pamoja kwa Hallelujah, Hosanna, girl, you I want to. Kill your body, banana, sweet in my heart. When you dance in the terre, wow. Your melody is forever. Want to sing you, dear Makosa. Oh, hey, hey. Where your mama do? Where your papa do? Where your sister do? Hey. Where your brother do? Can't wait to visit. Wanaosifika kwa kufuga nywele, ndevu, kuvaa suti, lakini pia na good appearance, hiyo ndio sifa yao. Naileta kwenu college, luma, na mambo mengine mengi, lazima nijipendelee, na mimi kutoka CHSS. Upote ulipo kutoka CHSS, punga mkono juu na mjambele mtaongozwa na magavana wenu. Gavana wa CHSS na IDS. Tuje tucheze kwa pamoja studio. Wanaitu hawa mbezari.
Ehe, kabla sijatambua nafasi za watu hawa, nitaanza kutaja kamati moja moja. Nikisema kamati ya chakula, unapita mbele. Sherehe nzima. Kwenye moja na mbili sio, sogeza mbele kamati ya chakula. Twende mbele sio. Wakanilipa na mimi MC. Kwenye moja na mbili studio, leta mbele tamati ya mapambo. Sika na kuwaonesha watu, wewe utakaa hapa, wewe utaenda kule. Lakini dada hapo mjaweka vizuri mimi tengeneza vizuri kamati ya mapokezi twende mbele studio. Asante. Kamati inayofanya kila mtu au kila mtu ale kutokana na kile alichochangia. Kamati ya ulinzi twende mbele studio. Yesu Kristo. Amani ipo. Raha ipo. Kujiachia mpaka pale tutakapofunga. Hakuna cha kuogopa. Amani ipo, raha ipo, ulinzi upo, kila kitu fresh. Usika na zoezi la kutukuna makoo yetu, kutufanya kila kitu kinapita kwa uzuri kabisa kwenye makoromeo yetu. Kama chefu ni wajiko ni moja na mbili. Zoezi hili tumtambue katibu ni nani, mwenyekiti msaidizi ni nani, mwasibu ni nani, na wewe pia ni nani. Anatuzia documents, lakini vile ametuzia hela yetu na sasa bado lakini anayo, naomba utoke mbele wakuone. Naitwa Waziri Ngemera. Karibuni sana, na sisi tunafurahi kwa kuwa na furaha. Karibu sana, ndio tunaanza hivi. Karibu mno. Ili na hawa huko wajifunze kutoka kwetu sisi. Hebu tucheke cheke wote. Hebu furahi basi, furahi. Wanapendeza, wanapendeza. Mbona sio sio skimu kinijibu? Wanapendeza, hawapendezi. Wanaoendelea. Simama na upunge mkono juu na wanakuwa na finalist. Kwa hiyo wanakuwa ya hili tatu. Continuous, mnaoendelea na finalist. Wanakuwa ya wote tafadhali, sivyo? Wote tembee. Thank you.
Mtakatifu Bernardo, lakini nakupa dakika moja tu. Dakika moja tu ya kujitambulisha. Sijui wewe utaanzia kushoto au kulia. Lakini ningependa sana maiki uone hapa wewe jamani niseme. Tuanzie hapa. Studio, shika hivyo hivyo, karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo, naomba nitambulishe. Taanzia meza ya huku hapa. Mkono wa